Ifikapo mwezi wa 11 kila mwaka, dunia hutambua na kuadhimisha wiki ya elimu kimataifa. Kwa mwaka huu 2020, wiki hii inaadhimishwa ndani ya mwezi huu wa Novemba. Habari na karibu katika ubalozi leo nikiungana nawe moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, Old Bagamoyo Road Msasani, Dar es Salaam. Wiki hii inakuletea mshauri wa wanafunzi na masuala ya kilimo kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, Bwana Jackson Ogan. Napata kufahamu taarifa muhimu za namna anavyoendesha kazi yake, ni hatua zipi tano muhimu kufuata ili kusoma nchini Marekani sambamba na kuzungumzia vyema wiki hii ya elimu kimataifa, kufahamu ni kitu gani ambacho ubalozi wa Marekani umekuandalia. Naitwa Mohamed Mvumbagu na nipata vyema kupitia redio wa shirika pamoja na mitandao yetu ya kijamii @USEmbassy kwenye Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pamoja na ukurasa wetu wa SoundCloud. Punde tu nimekujuza kuwa leo niko na mshauri wa wanafunzi na masuala ya elimu, Bwana Jackson Oganga, nikiungana naye kutoka kitengo cha taarifa na maktaba cha ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Bwana Oganga, hii ni fursa yako ya kujitambulisha vyema. Asante sana Mohamed. Mimi naitwa Jackson Oganga, ni mshauri wa masuala ya kielimu hapa ubalozi wa Marekani. Kwa hiyo kazi yangu kubwa kama mshauri wa masuala ya kielimu ni kuwasaidia wanafunzi wa Kitanzania wanaotaka kusoma nchini Marekani kwenye zile hatua zote za maombi ya kusoma nchini Marekani. Yeye, katika kazi zako unahusika pia na kutoa fadhili wa masomo, nikimaanisha scholarships. Asante sana Mohamed. Hii swali imekuwa common sana kwa wanafunzi wengi sana, hasa wanapokuja kupata ushauri. Wanauliza swali kama hiyo hiyo kwamba je, scholarships zinapatikana? Niseme tu kwamba sisi tunatoa taratibu za namna mwanafunzi anaweza kuomba chuo cha Marekani. Lakini chuo cha Marekani ndio inatoa scholarship kwa mwanafunzi husika kulingana na vigezo ambavyo nitavitaja hapa mbeleni ili mwanafunzi aweze kupata hiyo scholarship. Kama mshauri wa wanafunzi na masuala ya kielimu, ni wanafunzi wa ngazi zipi ambao unawahudumia? Tunawahudumia wanafunzi, niseme wanafunzi wote kuanzia level ya sekondari, kwa maana ya wale waliomaliza kidato cha sita ambao wanataka kusoma shahada yao ya kwanza, wale ambao wamemaliza shahada ya kwanza wanataka kufanya shahada yao ya pili, yani masters, na hata wale wanaotaka kufanya PhD. Kwa hiyo niseme tunahudumia wanafunzi wa kaliba zote, kwa maana ya kuanzia sekondari mpaka wale wa vyuo vikuu. Lakini pia tunafanya kazi na wazazi, hiyo pia ieleweke, wazazi kwa sababu tunajua ni wadau wakubwa sana wa masuala ya kusoma nje. Lakini pia tunafanya kazi na shule za sekondari, tunafanya kazi pia na vyuo vikuu, kwa maana ya kwenda kuzungumza na wanafunzi wanaosoma kwenye taasisi hizo za kielimu. Ninatakiwa kuwa na vigezo gani kupata usaidizi au shauri wa masuala ya kielimu? Vigezo vya mwanafunzi pengine kukutana na mshauri masuala ya kielimu ni rahisi sana. Tunatoa ushauri kwa siku mbili kwa wiki, kwa maana ya siku ya Jumanne kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Mshauri wa masuala ya kielimu anakuwa pale maktaba kuu ya taifa, kuna chumba kinaitwa American Corner. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kaja tu pale akakutana na mshauri wa masuala ya kielimu. Lakini pia siku ya Alhamisi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7, mshauri wa masuala ya kielimu anakuwa hapa ubalozi wa Marekani kwenye chumba cha maktaba ya ubalozi, na hapo pia mwanafunzi anaweza kumuona mshauri. Kwa hiyo mwanafunzi mwenyewe atakuwa free kuchagua ni siku gani inamfaa haja aonane na mshauri masuala ya kielimu. Sasa akija ndo tutazungumzia taratibu za kusoma nchini Marekani. Je, kuna vyuo vingapi vya elimu ya juu nchini Marekani? Na kuna wanafunzi wangapi wa Kitanzania wanaosoma nchini humo? Marekani ina vyuo vingi sana, ina vyuo zaidi ya 4000 kwa sasa hivi. Na hivi vyuo 4200 vyote vimethibitishwa, kwa maana ya vyote vinaruhusiwa kutoa program za elimu kuanzia level ya shahada ya kwanza mpaka PhD. Kwa hiyo inakuwa ni advantage sana kwa wanafunzi wetu wa Kitanzania wanaotaka kusoma Marekani kuchagua ni chuo gani anataka aende kwa sababu ya wingi wa vyuo. Na huo ni tofauti wa Marekani na nchi zingine nyingi sana duniani. Kumekuwa na ongezeko mkubwa sana wanafunzi wa Kitanzania wanasoma nchini Marekani. Mwaka jana, mwaka 2019, tulipeleka wanafunzi 834 nchini Marekani. Mwaka 2018 walienda 811. Kwa hiyo unaweza kaona kunakuwa na ongezeko la wanafunzi kila mwaka wanaoenda kusoma nchini Marekani. Na wanafunzi wetu 834 wote wako Marekani kwenye vyuo mbalimbali, kwenye vile vyuo 4 ambao viko nchini Marekani. Na wanafunzi wetu hata mpaka kwenye chuo cha Harvard ambacho ni chuo kikubwa sana duniani, kuna wanafunzi wa Tanzania ambao wanasoma pale ambao walienda mwaka jana. Hapo awali ulizungumzia program ya usaidizi ili kupata ufadhili. Hii nayo ikoje? Naomba
kidogo nizungumzie hii program ambayo tunaifanya ambayo inawasaidia wanafunzi hawa kwenda kusoma Marekani. Tunamshauri mwanafunzi yeyote yule anayekuja kutafuta ushauri hapo balozi wa Marekani. Lakini tumetengeneza program inayoitwa Education USA Scholars Program. Ndani ya program hii tunafanya kazi na wanafunzi wale ambao tunaamini ni bora zaidi na tunaamini kwamba vyuo vya Marekani vitawachukua wanafunzi. Na ubora huo tunaupima kutokana na matokeo ya mwanafunzi. Yani akimaliza kidato cha sita, mwanafunzi huyu natakiwa na division 1 kuanzia point 3 mpaka point 7 ndo mwisho. Akimaliza kidato cha 4 awe na division 1 kuanzia point 7 mpaka 12. Hao wanafunzi tunawafanyia interview, wakifaulu interview tunawaingiza kwenye hii Education USA Scholars Program. Na tumeweka taarifa ya maombi kwenye mtandao, kwa maana ya kwenye page yetu ya ubalozi wa Marekani Facebook page. Mwanafunzi yote akienda hapo kwenye page ya ubalozi wa Marekani atakutana na tangazo hili la application ya kuingia kwenye hii program Education USA Scholars Program. Sasa akishaingia kwenye hii program, huyu mwanafunzi atafanya kazi karibu sana na mshauri masuala ya kielimu kwenye hatua zote tano za kusoma nchini Marekani. Ina maana atapata usaidizi wa karibu sana kwa mshauri masuala ya kielimu, ikiwemo kumuunganisha na vyuo vya Marekani ambavyo vitakuwa vinaendana na anachotaka kwenda kusoma nchini Marekani. Kwa hiyo ieleweke tu kwamba programu yetu hii tunaifanya kuwasaidia wanafunzi wale ambao tunaamini ni bora na tunaamini wana uwezo wa kuchukuliwa kwenda kusoma nchini Marekani, na hakuna charges yoyote kwenye hii program. Ni free of charge. Tunachotaka ni matokeo ya mwanafunzi. Kwa wale wanafunzi ambao wanataka kwenda kufanya masters, kwenye GPA yao tunataka awe na first class. Huyo ndo tunamchukua tunamuingiza kwenye program, alafu tunafanya naye kazi kwenye hatua zote tano za kusoma nchini Marekani. Katika nyanja za kilimo, ni taaluma ipi ambayo imepata maarufu zaidi kwa wanafunzi wengi wa Tanzania kwenda kusoma nchini Marekani? Taaluma ambayo wanafunzi wengi hasa wa Tanzania wanayopenda sana kwenda kusoma nchini Marekani tunaita ni STEM program. STEM kwa maana ya science, technology, engineering na mathematics. Kwa maana ya hizi program au hizi taaluma za kisayansi ndio wanafunzi wengi sana wanaenda kufanya nchini Marekani, kwa mfano engineering. Na niseme tu hivi, na wanafunzi wengi wanapenda kwenda kufanya hizi program Marekani kwa sababu ya teknolojia ya Marekani. Tunafahamu kabisa kwamba Marekani imepiga hatua sana teknolojia. Kwa hiyo mara nyingi wanafunzi wakienda kusoma hizi taaluma wanapata nafasi kubwa sana ya kufanya practical, kwa maana ya mazoezi ya yale mambo wanayosoma darasani, hasa haya ya kisayansi. Na niseme tu kwamba wakati fulani hizi program kwenye vyuo vyetu vya ndani havipatikani, au hata kama vinapatikana basi nafasi ya kufanya ile practical inakuwa inakosekana. Ndio maana wanafunzi wengi wanapenda kwenda kusoma nchini Marekani, hasa hizi programs za science. Haina maana kwamba programs zingine waende, hapana, lakini wengi wanapenda sana kwenda kusoma science Marekani. Na kuna vyuo ambavyo vinafahamika sana Marekani kwa ajili ya science, kwa mfano MIT ambayo inafahamika sana, Massachusetts Institute of Technology. Wanafunzi wengi wanapenda sana kwenda kwenye vyuo hivi kwa sababu wanajua ni vyuo ambavyo vinatoa pure science. Naam, hii ni ubalozi ni leo moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Niko na mshauri wa wanafunzi na masuala ya kielimu kutoka hapa ubalozini, anaitwa Bwana Jackson Oganga. Naitwa Mohamed Mvumbagu, nikifurahi kukutanisha na wadau mbalimbali wa masuala ya maendeleo, elimu, afya, biashara na kadhalika. Hii yote ni kupitia uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya serikali ya Tanzania na Marekani. Bwana Oganga, sasa ni wasaa kuangazia wiki ya elimu kimataifa kwa mwaka huu 2020. Ubalozi wa Marekani umetuandalia nini? Kila mwaka mwezi wa 11 tunaita ni International Education Week. Yani ni mwaka ambao duniani tunatambua umuhimu wa elimu ya kimataifa na program za kimataifa ambazo zina involve kubadilishana, kwa maana ya wanafunzi wanaenda nchi wengine wanakuja nchi. Kwa hiyo mwaka huu hiyo program International Education Week itafanyika November 18 na 19, na sisi kama ubalozi wa Marekani tujabaki nyuma, tumeamua kwamba tutaungana na vyuo vingine duniani, kwa maana ya vyuo mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, kuanzia tarehe 18 na 19 kupitia page yetu ya ubalozi wa Marekani ya Facebook. Tutakuwa na program na vyuo vya Marekani ambao vitakuwa vinaongea moja kwa moja na wanafunzi ambao wanataka kusoma nchini Marekani.
Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi au mzazi unanisikiliza sasa hivi, una uwezo kabisa wa hiyo tarehe 18 na 19 kufuatilia page yetu ya Ubalozi wa Marekani na ukapata taarifa kutoka kwa wahusika wa moja kwa moja kutoka vyuo vya nje kwa maana ya nchi ya Marekani, ambao watakuwa naelezea taratibu za kusoma kwenye vyuo vyao na taratibu za kupata udhamini kwa wale wanafunzi wanataka kupata udhamini kusoma kwenye vyuo husika huko nchini Marekani. Kwa hiyo ni waombe sana hiyo siku ya International Education Week, siku mbili hizo, tarehe 18 na tarehe 19, tafadhali sana kama ni mwanafunzi ufuatilie kwenye page yetu ya Ubalozi wa Marekani, utakuwa unapata taarifa ya moja kwa moja kutoka kwa husika wa vyuo vya Marekani kule nchini Marekani. Tukitimisha ubalozi leo, tumebakiza jambo moja la muhimu ambalo bila shaka linasubiriwa na wengi. Hatua tano muhimu za kufuata ili kusoma nchini Marekani. Ya, pale awali nilizungumzia kuhusu hatua tano muhimu za kusoma nchini Marekani. Naomba nizungumzie kwa kifupi tu kwamba zipo hatua tano za muhimu sana ambapo mwanafunzi yeyote awe anaenda kufanya shahada ya kwanza, ya pili au PhD, lazima afuate hizi hatua. Jambo la kwanza na muhimu sana ni kufanya utafiti kuhusu ni chuo gani unachoenda kusoma nchini Marekani. Ikumbukwe kwamba Marekani kuna vyuo zaidi ya 4,000. Kwa hiyo kama mwanafunzi, tafadhali pata nafasi au pata muda wa kutosha wa kufanya tafiti na kupata chuo unachoenda kusoma nchini Marekani. Hiyo ni hatua ya muhimu sana. Kisha toka kwenye hatua hiyo ya kwanza, hatua ya pili, umeshapata chuo, ni lazima ujiulize sasa, hiki chuo ambacho nimepata nitawezaje au nitaendaje kulipa ada yangu kwenye chuo hii? Je, uwezo wa kulipa ada ninao au nitataka ufadhili? Kama una uwezo wa kulipa ada, then unaweza kaenda hatua ya tatu, lakini kama unataka ufadhili, ni muhimu kuthibitisha kwamba chuo ulichochagua wanatoa ufadhili. Na bahati nzuri sana chuo cha Marekani au vyuo vya Marekani vingi vinaandika taarifa hizi kwenye mitandao, kwa maana kwenye page yao husika. Kwa hiyo jaribu kuangalia, je, kwenye page ya chuo kuna taarifa hiyo ya ufadhili. Na hatua ya tatu, baada ya kuthibitisha kwamba chuo kinatoa ufadhili, unaenda hatua ya tatu ambayo ni hatua ya muhimu. Sasa ndio hatua ya application. Na kwenye hii hatua ya maombi, sasa hapa ndo unaangalia, ili niweze kusoma Marekani natakiwa niwe na vigezo gani. Vigezo vya muhimu kwa wanafunzi wengi sana wa kutoka mataifa mengine nje ya Marekani. Namba moja, lazima mwanafunzi huyo awe amehitimu kama ni kidato cha sita au ni bachelor yake. Lakini pia mbali na kuhitimu kwa maana ya kuwa na transcript, ni lazima huyu mwanafunzi afanye mitihani ya Kiingereza kwa maana ya TOEFL, Test of English Foreign Language. Unaweza kuangalia hapa, tuna vitabu vyetu na sisi tunawasaidia kwa kutoa support ya kuwapa wanafunzi vitabu wale wanaojiandaa kufanya mitihani hiyo. Kwa lazima afanye mitihani ya Kiingereza. Lakini jambo la tatu la muhimu sana, huyu mwanafunzi lazima awe na barua ya referees au unaweza kuwaita recommenders, angalau walimu wake watatu waandike kitu kuhusu yeye na uwezo wake wa kitaaluma. Lakini mwanafunzi huyu akitoka hapo, vile Marekani vina kitu kinaitwa college essay au personal statement, ambao wanataka mwanafunzi aandike au aeleze ni kwa nini anataka kusoma program fulani na kwa nini anahisi ni mwanafunzi bora kwenye program hiyo. Hiyo pia inawasaidia chuo kumtambua mwanafunzi vizuri. Lakini zaidi hapo, pia vile Marekani vinatamani sana kuona CV ya mwanafunzi huyu, kwa maana ya engagement yake kwenye mambo ya community, amewahi kuwa na uzoefu wa uongozi kiasi gani, ana talanta zipi. Kwa hiyo hivi vitu vyote, ufaulu wako kwenye vitu vyote hivyo ambavyo nimevitaja, ndio vinakupa udhamini wa kusoma nchini Marekani. Sasa ukitoka hapo kisha kuwa na vitu vyote hivi, utatuma maombi yako kwenye chuo cha Marekani. Ukipata decision ya kwamba umekubaliwa, ndio unakuja hatua ya 4 ambayo utakuja kuomba visa yako, kwa maana sasa una barua ya kukubaliwa na tayari una barua ya udhamini kutoka chuo husika. Then ukishapata visa yako, ndio unakuja hatua ya 5 sasa ambayo ni ya kujiandaa ya kwenda kusoma nchini Marekani. Kwa hiyo ieleweke tu kwamba hizi hatua kila mmoja lazima azipitie yule anayepanga kusoma nchini Marekani. Asanteni sana. Anamaliza namna hiyo ni Bwana Jackson Oganga, mshauri wa wanafunzi na masuala ya kielimu kutoka Balozi wa Marekani jijini Dar es Salaam. Ni matarajio yangu mnufaika na mengi kuhusiana na elimu ya juu nchini Marekani. Usisahau kutufuatilia, kulike, kushare na marafiki kutoka kwenye mitandao yetu ya kijamii @USAMBassyTZ kwenye Facebook, Instagram, Twitter pamoja na channel yetu ya YouTube. Asante sana kwa kuwa nami. Hadi wiki ijayo panapo majaliwa, naitwa Mohamed Mvumbavu. Nikutakie siku njema.